Shafika. Bana, nilishafika mimi. Hizi mzigo zao nimekuwa mzito. Alafu hizi mzigo yako utakuacha. Hii yangu ni jinga. Hapo ndio inakaa mzito. Hapo ni mzito lakini pia bado ina vitu mingi. Hapo yako ndio inakaa stoma pia. Hii hapo ndio iko na pesa. Hii hapo ndio inakaa iko na ndoo. Na utasikia vizuri. Ai, wapi ni wewe? Mzigo. Tabidi tumengojea mwenye atakuja kuchukua. Ai, utajua aje. Sijui tutapatia pesa. Yako inde. Wewe na jaleo loko masiwa, loko kichele kichele. Ila yako hii. Leo kama wafurahishi leo. Leo na jaleo ndo naniamulia pom. Yako hii natoa masiwa sio sinini. Lakini nimependa kazi yako. Mwenye hadi adini angojea. Sijui hadi kaa hadi kaa nafika. Jaribu kumpigia tuone. Simu hadi hadi imezima. Acha niwashe. Kisha kidogo kuna kazi zingine. Halo. Bana, tumekungojea hapa hapa hivi mairi yenye tunakuletanga mabidhaa walai. Tuko nazo mambo mzinga hapa hivi man. Kali kali we kam kam. Atutena natumana. Ni saa basi, acha basi tumgoje. Ndiyo. Ni saa basi. Burana kama masiwa. Ni sawa, shukran. Acha basi tumgoje. Nasema aje? Simati anatumana. Kutumana tena nasenge kuja angalia mzigo mwenyewe. Hadi mimi hadi ndo nashindwa. Sababu mtu anatuma labda ziko kalia mzigo. Ndio leo tumeangana mzigo kupata. Na mimi hiyo ndio nyestaki. Ndio kwa maana mimi ndo natakanga hizi nini? Mtu tu kaa wewe ndo unazidai, wewe ndo unajiri. Unajikujia wewe mwenyewe. Nafaa hivyo. Unajua natatuma. Ndivyo usilete complaints bado. Wajezi mzigo ni sida isi kubeba hivi watoki ya galia galia. Mimi isi mchezi. Mila natupeleka. Bana, mina ngoja mama Shifuna. Jika nakama mama Shifuna. Mama Shifuna pia ta... Baithadi ameniambia tia natuma mkidi wake. Na business zote atujete na tukapiga shughuli tia natuma mkidi wake. Mama Shifuna pia sasa ameza gani. Mama Shifuna pia ni anafaa kupigisha ishugu. Sae maneno ya kutupatiana ya kutupatiana isi idai. Business ilikuwa yangu na ee. Wezi juu natuma nani? Sindiyo. Anza tuma mtu mwingine hata juu kuangalia mizigo. Sindiyo. Sae hiyo ndo saa blanda. Sijitu mkuu. Na Mama Shifuna mwenye amesema kwa wapi? Ayana sema tia kwa mbali. Mbali wapi? Sae na bidisaa tia tia tumemkidi wake. Mama Shifuna achene na hizo vitu zingine kuja kuangalia ishugu. Na kwa hiyo ni katika. Na kwa hiyo simu ameongea kwa akiwa mbali ama ameongea kwa karibu. Kama hapo sijui sasa. Kinyo ni mashuhuri. Lakini wewe ukisikia kaa vile mishoni zingine aje katuangusha. Hii naomba na tuangushe. Hadi mimi najuku sana. Na vile leo tumeng'ang'ana. Sasa kuna shughuli yenyewe kwake imejipa cash yet. Na vile leo tumeng'ang'ana leo. Mzigo ndio hizi tumebeba mzigo. Zimefika zote. Kwa hiyo ndio hapo nimekesha sana. Yako imekuchokesha. Yangu imekuchokesha. Yangu sijui mbona nasikia ngumu bado hadi tena kuiweka chini.
Hadi mimi nimesikia ngumu lakini nimeweka. Mimi napiga hesabu na tuma kijana wake na Jack tukuje na boys wako wake. Na huko baada DC hatujajipanga. Kwanza huko hata sasa tumejua tunakuja kuleta mzigo tutapata. Tuna sisi ni gani? Itabidi tu nikubali hivyo, shikilia bidhaa yako. Nichukue mzigo wangu, nishikilie kwa mkono. Mimi nikao ready, mimi nimeshachoka. Mimi ndo nishike hapo kwa mkono. Najua naweza tuma mtu. Naona tense. Jini ni bebe. Ndivyo tena kutoka raba nitoke nayo. Lakini sio najua hiyo mzigo yako. Kama tuaminie tu huyo kijana aweza akatufanyia mabaya baya. Kumwaminia bado pia nakataa lakini. Sasa tuweke mzigo chini. Alafu wewe, ile mission yako ilienda aje? Gani? Ile mission yako ya leo. Hii sasa unasikia tena tumeshaanza kupatiana ajini. Sasa mimi to deal sasa business na mkidi. Mkidi tajiri sasa. Sono naji kazi yetu. Mimi nataka donga mwenyewe, mwenye ananipatia masiwa. Sasa hizo akiona bidhaa tu ananipatia masiwa. Hiyo ndio yenye mimi nadai. Ndio. Hiyo ndio yenye mimi nadai. Kazi yetu itabidi tumeacha kidogo. Wewe unaacha? Mimi sikimi siachi. Hii kazi tutaleta. Udai iko na do. Iko na do. Iko na do. Nasumbua. Lakini mimi kenye mimi nanaumanga ni kumadana. Lakini napiga hesabu naenda na mada tu yenyewe tu mtu tu yenyewe nini. Sasa kitumbana ni kuwa mtu ana hatia. Hiyo ndio yenye mimi nakatikanga nayo. Sasa itabidi tuju ni mboka. East or West, betaga heri hadi ufanye kazi yako fiti. Lakini sasa hii kazi. Hii ndio kazi yenye mimi nimezoea. Hii ndio yenye mimi naweza nikaiita, hii ndio nyumbani mwangu. Hii ndio yenye mimi nimezoea. Sasa lakini itabidi tumezoea kazi yetu. Mama Sifuna naye pia. Mimi yako madana na Mama Sifuna kutumana. Hiyo riba mnao itabidi sana mimi na mimi nimezoea. Sasa unajua hatujui sasa Mama Sifuna anatuma nani. Mimi nasikia ni kijana wake, sijui ni mpige ama ni ule bado mwenye kuna makamasi, sio ile. Lakini sasa huyu mna nakuja chukue kana tukana rada. Ndio tumbuzi nzuri. Wewe tabu kwanza tabu, acha kwanza hadi nijiandae. Sijui kwa huyu kijana yako na nini. Anaweza kuja na mambo mengi. Anaweza kuja na zako wake. Huyu Mama Sifuna angengana sana kuja huku. Sasa tubebe mzigo. Kulingana na bila hali. Tatizo mzigo. Nitoke na huko kote. Uza. Umetuchelewesha. Umetuchelewesha. Lakini mbona yeye ako na kaki yake? Mzigo wangu na vile nimeng'ang'ana. Hii mzigo ni mzito. Hii inatoka kitembe. Tulikuwa tumeongea kiasi ngapi muda huo? Mwana mtoto mwongea ngapi? Si sita. Hizi ni kwa sita. Sana kibati mpaka tumeelewa kufanya ile mission ya lafu tukapata ametoa hiyo kilo. Tungefanya aje bana hiyo hiyo iwe. Msiwezi kuongezea kichele kwa kitu ya kilo. Unacheki ni. Sasa hivi hadi kwanza ikidi hapa. Mzigo uko fiti, mzigo uko fiti. Lakini enyewe hii mzigo wangu kwanza vile nimeangana kuibeba. Oski, oski, hii ndio nyanya ndio natoa. Ndio nafaa kutoa hata maziwa mengi. Ina hii ni mingi. Hii. Baada ya mambo ni kujenga duka kama mzigo. Kama mzigo ujafika. Si ndio hizi mzigo ndio kuna kitu. Na ndio kuna kitele. Kama ni sasa sisi ndio tumalizie tuende. Kimuri mwenye sio ulikuwa umetuonyesha ndio huyu ndio yenye tumeleta. Ndio. Dada ni gani eh? Mimi sijui busy mlikuwa mnapiga na makoro. Hata unajua tupigange busy na makoro. Unajua tu. Sasa ni bibeli tu mzigo. Mzigo kwa venye tu mimi niambi. Kwa tu mimi nimeambia unacheki. Lakini ungeangana hata tupatie hata kitu kidogo. Hata ile maza naelewa. Maza naelewa. Ile maza naelewa. Nicheki wewe. Na Shifuna naelewa. Nilikwambia si Mama Shifuna ni mwende mwenye kazi. Sasa sio natuma nini. Mama Shifuna mwenyewe angekuwa hapa. Hata unajua apigange busy kama. Ama tu rudishe tukarudi tukakuja hapa. Unarudisha hizi. Hatuwezi rudisha mzigo. Inakufuatia tu wewe. Inakufuatia grie. Mama aje. Ajitue. Mimi yangu mimi napatia yango sita. Inakupea grie napatia. Wewe unajua hizi vitu nimebanga ngapi? Hadi Mama Shifuna mwenye nguvu hapa angetupatia. Mimi yangu napata beba mzigo uende kwa hizo. Unajana wewe anje. Mpigie Mama Shifuna simu. Hebu pigie Mama Shifuna simu. Pigia Mama Shifuna simu. Atakaje kutukulea pesa yote. Mpigie simu.
ini sita. Hata nataka kuninyonya tatu. Hiyo ni kujua. Hakuna, hiyo ni hakuna, hakuna. Piga simu. Sinampigia. Hiyo ndo nimepatia. Sijui mpigia kwambie. Piga. Ah, wote tupatie aje sisi. Ah, hii mzigo wote mzito hivi. Sikia mkoro wa jengi tu mnaweza nifasiri. Ah, epigia mmasifuna wewe. Ah. Ona jana ndio huko. Ona ndo kurudu huko. Na kuna venyadi huko. Ah. Ah, mume nikatia live stream. Huyu jamaa kwani anasema nini? Mpigia mama. Hii business ndio umankia mianga. Tumekaa hapa tukiongojea kumbe na kuja. Eh, halo ma. Eh, eh, mashifuna bana. Eh, hapa vile rada. Zimizigo bana, tumekaa mnaaga alafu mkidoko anaanza hapa hivi kutuchoresha stories za giza. Ati usikia ti bidhaa nyingine hapa hivi. Yana ide ati tu ati tu ati atuguzisha ati tu wewe. Ulikuwa umemjenga ngapi? Eh, mimi dimo usikia ti hadi hadi live yenyewe tu yenyadi. Yeye mwenyewe ati ananiambia kitatu. Jamee. Hai. Hivi sasa unaona adiwa mama shifuna unaona huyu nani ni mjanja. Ndiye chambacha mdomo mwingi tu. Halo. Hii sera dani gani ama boys bana wako na zambaya mbaya. Wewe ulinipatia donga hapo kitoka. 5M, si ndio? Sami wanataka nuni wapange na nini? Sasa basi leo ndio usikizania hiyo nest yenye yada. Kama wadai do waishie, si ndio? Sera kiacha kukata. Kukata, mpigie. Ni mbona nakata? Ni mzigo hadi kibebe. Mbona nakata? Ni credit yako. Hata tuongee na maza. Ni mimi ndo manafika. Ndio na mama sifuna malizo. Sasa ni kadi tunambii. Je, tukagombania na kazi. Na kujanga tunapiga mishoni mbio mbio kwa tumeana. Eh, halo. Ai, imagine wewe katoka hiyo doyote wala ya bibi na mimi. Tuonge tu kweli. Tuongeze do. Eh, tano na itame. Busy menda maijaenda. Tuongeze. Beba vitu tuishie. Busy menda. Wasoko hivyo utatuongezea mabadaye. At least unaongea kuliko hiyo nilikuwa. Umeleta hii nani anaongea hapo kubwa. Ni kama nani mtakie. Wazani vile ni mkidi wako tu kwa tu. Cheki ni mama. Ni mama tu tukiongea. Hello. Na by the way mnitafutie. Baba si shukrani wewe utulie nini. Ndio mnitafutie chisaka, saimo, dangulo. Na raf, umesikia? Hizo mbogi kuna venye zinani dis, unacheki? Wewe tafuta mbogi yako, utafuta mbogi yako, mimi na wakanja fiti, unacheki? Mimi kwa madogo, unacheki? Mimi na dai. Wewe leo watu niongea boto zao, natoa dogo. Natoa dogo. Napika mangapi? Yeah. Leo mniangushie chesa kana kaimo, sawa? Dongapi? Unaangusha ngapi? Saba si tucheze kila mtu hapo tukishika ni 5-5. Mita 5-5 basi. Ila kodi 5-5 ni do. Chiki umse. Ni 5 ndio vyeje ume. Na vile hiyo umetumbua. Hizi si busy zangu. Ingekuwa busy yangu ingekuwa story nyingine. Unacheki mse. Hizi si busy yangu. Unacheki. Chisakana. Mimi niko madu. Unacheki. Leo adisha chisakana. Nani? Chisakana nani? Sema. Kila moja yeah. 5-5 na tusisumbuane. Tusisumbuane. Mimi bora mniangushie mbogi na dawa. Ya, tunaangusha. Yeah, tupatie dhiki. Sio kuna kazi yetu shinda. Si mimi mniangushie tu. Mimi. Kwa hivyo tu mali tu za kupigia tu kudungia tu ndio. Unatutumia pesa. Ndio. Si mimi natuma dawa. Mimi bora mniangushie. Tunapenda mabizi. Hiyo maneno yaka namba. Yaka namba yako hapo tu kuongea. Sasa na biz kwani tena itakuwa ni kufikia binza ndivyo utokea acha wewe usijali umesikia mimi sinakwambia si unaweka namba alafu nakutulia tulia kwanza kwani wewe kupata namba yako ni daka ngapi mimi niko na watu kwa mado wewe kupata namba yako nikaa kufunga macho kufungua bro ni stui sawa lakini wewe diskeje zalio kwa wasio kuna vitu sawa sawa sisi tumepiga mlango ndio tunajua huko Sini vile sa uko. Sini vile si tunakuwa tumekuwa. Usione tunapiga hivi hizo na nikaa tuna pesa. Sini vile tunakuwa tumepatia heshima na Mungu kwa hiyo.
Na mzigo za leo ni mzito.